Kando na hayo, sherehe za sikukuu ya Madaraka ziliandaliwa katika kaunti zote kote nchini, huku gavana wa Migori Daktari Ochilo Ayako akihimiza serikali ya kitaifa kuharakisha kutoa fedha kwa kaunti ili kuwezesha utekelezaji wa miradi ya maendeleo magatuzini bila matatizo. Na huko Nyandarua, naibu gavana John Mathara alitoa wito wa umoja miongoni mwa viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya. Mwanahabari wetu Tilio Marco anatuarifu zaidi. Katika kaunti ya Migori, Governor Dr. Ochilo Ayako ametoa wito kwa serikali ya kitaifa kuharakisha kutoa pesa za kaunti, huku akisikitika kuwa hali ya kuchelewa kutoa pesa hizo hutatiza miradi ya maendeleo katika maeneo ya kaunti. Alikuwa akihutubia umati wa watu waliohudhuria sherehe za sikukuu ya Madaraka katika uwanja wa Migori. Pollution is and still remains the transformation that Kenyans placed when they gave unto themselves the 2010 constitution. Tunaheshimu sana na tutawasupport. Katika hafla sawia katika uwanja wa Wakirogo, kaunti ya Nyandarua, naibu governor wa kaunti hiyo John Mathara alitoa wito wa umoja miongoni mwa viongozi wa eneo la Mlima Kenya, akitahadharisha kuwa malumbano miongoni mwao yatakwamisha miradi ya maendeleo na kuathiri ushawishi wa kisiasa na kiuchumi wa eneo hilo. 1992 tulifanya makosa kubwa sana tukapoteza uongozi katika Mount Kenya, sababu tulianza vita. Sisi ni watu wa Kibaki, sisi ni watu wa Matiba. Katika kaunti ya Kajiado, mito ya kuhamishia serikali ya kaunti hiyo usimamizi wa mbuga ya wanyamapori ya Amboseli ilisheheni wakati wa sherehe za sikukuu ya Madaraka. Wakiongozwa na Governor Joseph Ole Lenku, viongozi hao walikosoa baadhi ya mashirika ya kijamii yanayopinga uhamishaji huo, wakitaja hatua hiyo kuwa dhuluma ya jadi ya ardhi dhidi ya jamii ya Maa. Tilio Marco, Dira ya Magwiji.